nda kwenda wapi? Si nda kwenda wapi mungu wangu? Kila mwaka matatizo tu mimi matatizo ni kwenye kwangu. Kuna nini jamani? Hivi kweli Mungu yupo? Kweli Mungu yupo huyu jamani? Mama Amina ndio nisaidia rafiki yangu, Mama Mariam jamani, yeye Mungu wangu, yeye ameniacha. Sijui kama Mungu yupo. Niende wapi mimi jamani? Yeye Mungu na sitata nguvu mimi. Nitakwenda wapi? Hivi kweli Mungu yupo? Sijui kama Mungu yupo kwa kweli. Sijui kama Mungu yupo. Mungu yupo kweli jamani wanangu. Kila mwaka matatizo ni mimi tu jamani, kila mwaka na maana yako nyumbani kwangu. Usijali. Kuna watu waliopata matatizo makubwa na wakashinda. Hizi ni ila za maovu shetani tu, ila utambue kwamba Mungu hayupo, lakini Mungu yupo. Usijali mama miaona. Unamjua Ayubu mwenye hitaji? Unamsikia Ayubu? Ayubu alipata na matatizo makubwa lakini kwa imani alishinda. Amini ya kwamba Mungu yupo na utashinda. Ataweka mlango wa kutokea.
tunajifunza nini kwake Ayubu? Maishani tunapojaribiwa, tumtegemeni Mwokozi, tumtegemeni Mwokozi. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu,